yako kwa ni relevant. Ninapika. Napika nini? Pasta, spaghetti, sausage. Na spaghetti. Sisi. Hi guys. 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 Put a timer for 8 minutes. Thank you.
I calculated the time she will be here. Food. I'm a choker. I'm a fire round. Unapenda sausage? Eh? Unanusa? Ananusa chakula. Unapenda? Unangoja ipoe? Ni tamu. Yangu tamu. Ah, na guke yangu. Ndio tamu.